بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال المصنفان رحمة الله عليهما: البحث. تأمل الكلمات الأولى في الأمثلة السابقة تجدها أفعالا، لأن كل منها يدل على حصول عمل في زمن خاص، وإذا تدبرت هذا الزمن في كل منها وجدته زمنا ماضيا. Kiwa katika mlango wa taqsimu al-fi'li bi'tibari zamanihi. Taqsimu al-fi'li bi'tibari zamanihi, mgawanyo wa kitendo kwa mazingatio ya muda ambamo ndani yake kitendo hicho kimefanyika. Na tupo katika mgawanyo wa kwanza, al-fi'lu al-madhi. Katika darasa iliyopita tuliona mifano ya sentensi 6 ambazo muallifani rahmatullahi alayhima wamezileta kwa lengo la kufafanua huu mgawanyo wa kwanza wa vitendo kwa mujibu wa mazingatio ya muda wake, al-fi'lu al-madhi. Na kama tulivyosema katika darasa iliyopita, kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, mwanzo huu wa kuvielezea vitendo, waandishi wawili Allah warahamu hawakuhitajia walete vitu vingi vinavyohusu vitendo, bali lengo lao ni kujulisha kunako utambulisho wa kitendo cha wakati uliopita katika mgawanyo huu wa mwanzo. Tupate kutambua al-fi'lu al-madhi, kitendo cha wakati uliopita, utambulisho wake ni upi. Kwa hiyo hapa ataleta maelezo ya uchambuzi na utafiti utakaotuwezesha kuitambua al-fi'lu al-madhi katika mojawapo ya zile hatua za kufahamu al-fi'lu al-madhi ni kutambua ule utambulisho wa kitendo cha wakati uliopita. Anasema ta'ammal al-kalimati al-ula, zingatia maneno ya mwanzo. Maneno ya mwanzo fil amthilati sabiqa, yaliyopo katika mifano iliyotangulia. Mifano 6 hii, maneno ya mwanzo: jara, waqafa, dha'a, daqqat, ja'at na badat. Haya ndio maneno ya mwanzo anayoyakusudia. Baada ya kutoa kazi ya kuyazingatia hayo maneno ya mwanzo, akatoa jawabu, akasema tajidha af'alan. Hili ndio jawabu au matokeo ya kuzingatia kwetu, ikiwa tutakuwa ni wenye kuelekezeka kwa kufuata mwongozo aliyoutoa mwanzo aliposema ta'ammal al-kalimati al-ula, zingatia maneno ya mwanzo. Ukitazama hili jawabu au matokeo ya mazingatio ambayo ameyaelekeza yafanyike, utaona ya kwamba
Maelekezo haya ya mazingatio aliyoyatoa ni maelekezo ambayo yanalenga kufuatilia aina za maneno hayo ya mwanzo ndani ya sentensi hizo 6. Hayo maneno ya mwanzo ni aina gani yanaangukia? Hebu yazingatia hayo maneno yapo katika aina ipi kati ya aina za maneno 3 ambazo tumeshazigusia katika mlango uliopita. Kwa kana kwamba ametoa hiyo kazi, ta'ammalil kalimatil ula, zingatia maneno ya mwanzo. Yani zingatia ni aina gani miongoni mwa aina za maneno hayo maneno ya mwanzo yanaangukia katika aina hiyo. Sasa jawabu ambalo kalitoa, ambayo ndio matokeo ya uzingatiaji tutakaofanya, anasema tajidha af'alan, utayakuta hayo maneno ya mwanzo aina yake ni af'al, ni vitendo. Kwa kuwa katika Kiarabu kuna aina 3 za maneno: al-asma wal-af'al wal-huruf, majina, vitendo na herufi. Bila shaka ile kazi ambayo ametupatia ya kuzingatia hayo maneno ya mwanzo katika sentensi hizo 6 yanaangukia kwenye aina ipi kati ya aina 3 hizo? Bila shaka tutakuta ya kwamba jawabu, matokeo ya mazingatio yetu, kazi ambayo tumepewa itaangukia kwenye jawabu hili ambalo yeye kalisema tajidha af'alan. Utayakuta hayo maneno yameangukia katika moja ya kundi katika makundi 3 ya aina za maneno. Nalo kundi hilo ni kundi la vitendo. Sasa akaleta sentensi inayoonyesha jawabu la atakayejiuliza au atakayeuliza kwa nini haya maneno ya mwanzo katika sentensi hizi 6 yameangukia katika aina hii iitwayo af'al, hayakuangukia katika aina iitwayo asma, wala hayakuangukia katika aina iitwayo huruf. Akasema lianna kullam minha yadullu ala husuli amalin fi zamanin khasin. Lianna kullam minha, kwa sababu hakika kila mojawapo katika hayo maneno ya mwanzo ndani ya sentensi hizo 6, kila mojawapo ya neno yadullu, neno hilo linajulisha ala husuli amal, juu ya uwepo au upatikanaji wa utendaji, fi zamanin khasin, ndani ya muda maalum. Utaona tulipojiuliza swali kwamba kwa nini maneno haya ya mwanzo yaangukie kwenye aina hii iitwayo af'al, jawabu likaja hili lianna kullam minha yadullu ala husuli amalin fi zamanin khas. Utakumbuka sentensi hii ni sentensi ambayo ameinukuu kutoka katika darsa iliyopita, darsa ambayo katika ufafanuzi wa ajzaul jumla tuliona maana ya fi'l ndio hii ambayo hapa imenukuliwa. Maana ya fi'l, maana ya kitendo, ndio hapa imenukuliwa. Al-fi'lu huwa lafdhun yadullu ala husuli amalin fi zamanin khasin. Kitendo ni nini? Kitendo ni tamko lenye kujulisha juu ya upatikanaji wa utendaji, ambao upatikanaji wa utendaji huo upo ndani ya muda maalum.
utendaji wa kitendo fulani ni jambo ambalo limetokea ndani ya muda maalum. Kwa hiyo utaona mlango uliopita umeungana na mlango huu uliopo kwa kuturejeshea kumbukumbu ya huko nyuma, kwamba kwa kuwa tayari tumeshafahamu huko nyuma kitendo ni nini, basi ufahamu huo ndiyo utakao tusaidia katika kutambulisha maneno ya mwanzo ya sentensi hizi 6, kwamba haya maneno ya mwanzo haya yanaangukia katika aina ipi ya maneno ya Kiarabu, aina ipi miongoni mwa aina 3 za maneno ya Kiarabu. Sasa hiyo ni hatua nzuri sana ya kutambua aina miongoni mwa aina 3 za maneno, ambayo maneno haya ya mwanzoni mwa sentensi hizi 6 yanaangukia katika kundi hilo la aina za maneno. Ni hatua nzuri sana. Baada ya kuwa tumefahamu kuwa maneno haya ni af'al, ni vitendo, basi vitendo huwa vinafanyika fi zamanin khasin, ndani ya muda maalum. Fi zamanin khasin, ndani ya muda maalum. Kwa kuwa vitendo hutokea ndani ya muda maalumu, na leo katika mlango wetu sisi tunavigawanya vitendo katika makundi, katika mgawanyiko, kwa kuzingatia ule muda maalum ambao ndani yake hutendeka vitendo hivyo. Basi kumbe ndani ya mlango huu tuna kazi ya kufahamu sasa hivi vitendo vilivyopo mwanzoni mwa sentensi hizi 6, kwani vyenyewe vimetokea ndani ya muda upi, ambao huo muda ni muda maalumu. Lazima kitendo kiwe ni chenye kutokea ndani ya muda maalumu. Huo muda maalum ni upi? Sasa sentensi ifuatayo, sentensi ambayo inaelekea kwenye kutujibu sisi swali letu hili ambalo sasa twajiuliza. Wanasema waandishi wawili, Allah warahamu, wa idha tadabbarta hadha zamana, wa idha tadabbarta hadha zamana, na pindi utakapochunguza, utakapozingatia huu muda ambao ni maalum, ambao lazima uwepo kwenye kila kitendo. Utakapouchunguza huu muda, hapa anaelekeza tufanye uchunguzi wa huu muda. Ni muda gani? Muda gani katika mida ambayo tendo limefanyika? Ni muda gani? Anasema wa idha tadabbarta hadha zamana, na pindi utakapochunguza, utakapozingatia huu muda maalumu, fi kulli minha, ndani ya kila mojawapo kati ya vitendo hivyo vilivyo mwanzoni mwa sentensi hizo, wajadtahu, basi utaukuta huo muda maalumu zamanan madhiyan, ni muda uliopita. Zamanan madhiyan, ni muda uliopita. Sasa ujuzi wetu wa kutambua kwamba kitendo kimepatikana ndani ya muda maalumu, na huo muda maalumu ni muda uliopita, huu ujuzi huu ndio ujuzi ambao umekusudiwa tuupate katika somo letu hili, kwa kuwa mgawanyo wa kitendo tuliokuwa nao ni mgawanyo uitwao al-fi'lul madhi, kitendo cha wakati uliopita. Sasa tumefikia kwenye hatima hii, tumefikia kwenye matokeo haya ya kuufahamu huu muda maalumu ulio katika kila kitendo wakati kinatendeka kitendo
miongoni mwa vitendo hivi vilivyo mwanzoni mwa sentensi hizi 6, tumefikiaje katika kufahamu huo muda kwamba ni uliopita? Tumefikiaje kutambua kwamba huo muda sasa maalumu wa hivi vitendo vilivyo mwanzoni mwa sentensi hizi 6 ni muda wa kupita huko nyuma, ni muda uliopita huko nyuma? Tumefikiaje katika hili? Anajaribu sasa kutufafanulia swali hili ambalo tumejiuliza, kana kwamba kudadavua namna gani vitendo hivi vinaweza kutujulisha wakati uliohusishwa kwenye utendaji wa kitendo husika. Akasema fakalimatu jara, kwani neno jara yani alikimbia. Fakalimatu jara yani neno jara, kwani neno jara fil mithali al-awwali, neno hili ambalo lipo katika mfano wa kwanza, neno jara ambalo lipo katika mfano wa kwanza, tadullu, linajulisha, ala al-jaryi, linajulisha juu ya ukimbiaji. Kwa nini aseme fa kalimatu jara? Kwa nini asiseme fa fi'lu jara? Fa fi'lu jara. Hapa muallifani rahmatullahi alayhima wana kusudia kusema ya kwamba tuchukulie mtu bado hajafahamu kwamba tupo kwenye msingi ule ule tuliouanza, msingi ule ule tuliouanza katika mlango uliopita, msingi wa kuyagawanya maneno ya Kiarabu katika makundi makuu matatu. Kuyagawanya maneno ya Kiarabu katika makundi makuu matatu. Sasa makundi yenyewe ni fi'lun, ismun, harfun. Kitendo, jina, herufi. Kama bado mtu hajajua hilo, basi anaendelea muallif kumsisitiza akumbuke tulipotoka, tulipokuwa tunalizungumzia neno fi'il, tulipokuwa tunalizungumzia neno ism, tulipokuwa tunalizungumzia neno harf. Hilo neno ni neno ambalo lipo kwenye mgawanyo, na mgawanyo wenyewe ni mgawanyo ambao unakwenda kutambulika na kujibagua na kujipa umaalumu na utambulisho maalumu tunapozungumzia kuhusu utambulisho wake ulio katika taarifu za kaida kwenye mlango uliopita tuliposema al-fi'lu wal-lafdhu alladhi yadullu ala husuli amal fi zamanin khasin. Ile al-fi'l ni kalima, neno al-fi'l ni kalima. Kwa sasa anajaribu kutumia neno kalima aturejeshe tulipokuwa kwenye utambulisho wa fi'il, ili tuweze kujua kwamba hili ni neno katika miongoni mwa maneno ya Kiarabu. Kama vile ambavyo unaingia kwenye sentensi ukiwa unajua kwamba hili ni neno, kabla ya kujua aina yake, basi jua kwamba hili ni neno. Na kama umejua hili ni neno, basi rejesha kwenye aina 3 za maneno ya Kiarabu. Rejesha katika aina 3 za maneno ya Kiarabu, utapata kwamba hilo neno ni neno la namna gani. Kwa hiyo hapa aliposema fa kalimatu jara fil mithali al-awwali, basi au kwani neno jara yani alikimbia,
fil mithali alawwali, lililopo ndani ya mfano wa kwanza, tadullu, linajulisha, ala aljari, juu ya aljari. Yani ni lafdhun yadullu ala husuli amalin, ni tamko lenye kujulisha juu ya upatikanaji wa utendaji. Utendaji wenyewe ni upi? Aljari. Aljari, ule ukimbiaji. Kisha kwa kuwa lazima kuambatane na muda maalum, lazima kuambatane na muda maalum wa utokeaji wa tendo hilo la jari, basi akasema fi zamani alladhi madha qabla at-takallum, utokeaji wa utendaji wa ukimbiaji ulifanyika katika muda alladhi ambao madha umepita, qabla at-takallum, kabla ya kuzungumza. Kwa mfumo wa jara al-kalbu, mfumo wa sentensi hii ni mfumo wa taarifa, ni mfumo wa taarifa, taarifa ambayo mzungumzaji kaizungumza taarifa hiyo inayohusu kitendo ambacho kimetendwa na mtendaji, lakini taarifa hii ya utendaji huu ni utendaji ujao, ni utendaji wa muda huu, au ni utendaji uliopita? Aljawab, ni utendaji uliopita, ni utendaji ambao umepita. Naam. Wa kalimatu waqafa, na neno waqafa yani alisimama, fil mithali thani, lilopo katika mfano wa pili, tadullu, linajulisha, ala alwuqufi, juu ya usimamaji. Wa kalimatu waqafa, na neno waqafa, fil mithali thani, katika mfano wa pili, tadullu ala alwuqufi, linajulisha juu ya usimamaji, fi zamani alladhi madha, ndani ya muda ambao umepita, kabla takallumi aidan, kabla ya uzungumzwaji pia. Yani kabla ya kuizungumza sentensi hii, waqafa ar-rajulu, tayari kitendo cha kusimama kilikuwa kimeshatokea. Kwa hiyo mzungumzaji atakaposema waqafa ar-rajulu, anasimulia tukio ambalo limeshatokea, utendaji tayari umeshapita katika muda ambao ni kabla ya mzungumzaji kusimulia, kabla ya mzungumzaji kuzungumza. Kisha akasema wahalum majarra, na kuendelea. Yani mifano iliyobakia kuanzia mfano wa 3 mpaka wa 6 ni mifano ambayo itachukua maelezo kama yale ambayo yametangulia kwenye mifano miwili ya mwanzo. Hili jambo la maelekezo haya ambayo kayatoa ni jambo ambalo linahusisha ufafanuzi wa kuutambua uwepo wa neno jara, waqafa, dhaa, daqqati, jaat, badat katika sentensi ambazo maneno hayo yapo, nafasi ya maneno hayo katika Waarabu, katika Waarabu wao lugha yao, si maneno yao yana sehemu 3, yana aina 3. Basi kwani jara, waqafa, dhaa, daqqati, jaati, badat ni moja ya aina 3 zile. Ni ipi aina hiyo ambayo inahusika na haya maneno? Haya maneno inahusika na aina ipi kati ya aina zile? Kisha kwa kuwa hiyo aina tumeshaifahamu kuwa ni fi'il, tumeshaifahamu kwa nini ni fi'il, na fi'il inagawanyika kulingana na muda ambao ndani yake kitendo hicho kimefanyika. Kwa kuwa fi'il inabeba zama, inabeba muda, inabeba muda, ni lafdhi ambayo inalazimu kuwepo muda ambao ndani yake ulitokea utendekaji wa kitendo fulani. Basi tukawa tuna kazi nyingine ndani ya maelezo yetu ya mlango huu, kutafuta hiyo zama, na maadamu zama yenyewe ni zama ya kutangulia kabla ya uzungumzaji,
kabla ya uzungumzaji, tayari kitendo kimeshatokea. Hivyo tupo kwenye kitendo ambacho mzungumzaji anaelezea ibara, anaelezea sentensi, anaelezea tukio, lakini tayari tukio limeshatokea. Walidhalika tusamma kullu kalimatin minal kalimati. Walidhalika, na hivyo ndivyo ambavyo tusamma huitwa kullu kalimatin, kila neno, minal kalimati, miongoni mwa hayo maneno. Sasa anayapa utambulisho. Anayapa utambulisho maalum. Badala ya kusema kalima kama vile alivyosema fa kalimatu jara wa kalimatu waqafa, sasa anaunganisha kuanzia tulipotoka kule kwenye aina za kalima. Sasa analeta kwenye umaalumu wa utambulisho. Leo jara si tu kalima, bali jara ni fi'l. Leo jara si tu fi'l, bali ni nini? Ni fi'lun madhi. Ni fi'lun madhin. Ndio maana akasema walidhalika tusamma kullu kalimatin min kalimat, na hivyo ndivyo ambavyo huitwa kila neno katika haya maneno jara, waqafa na mengineyo katika sentensi hizo fi'lan madhiyan, huitwa kitendo cha wakati uliopita. Maneno haya yamebeba utambulisho wa ziada, kuanzia kwenye utambulisho wa kalima kwenda kwenye utambulisho wa fi'l, na sasa yapo kwenye utambulisho wa fi'lun madhin. Yapo kwenye utambulisho wa fi'lun madhin. Kwa hiyo tumeletewa utambulisho tadarrujan, kwa kuletewa hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ni kalima. Baada ya kalima tukafahamu kumbe alkalimatu thalathatu anwa, maneno yapo aina tatu. Tukapata utambulisho mwingine baada ya kutambua ule ujumla wa kalima. Sasa ukapatikana utambulisho wa fi'l, ukapatikana utambulisho wa ism, ukapatikana utambulisho wa harf, na sasa tunauingia utambulisho wa af'al kwa mujibu wa nyakati zake, kwa mazingatio ya nyakati zake. Sasa tunakuta kumbe jara, waqafa na mengineyo katika maneno yaliyopo hapa. Dhaa, daqqati, jaati, badat, si tu kalima bali pia si tu af'al, bali ni af'alun madhiyan, ni matendo ya wakati uliopita. Wakadhalika jami'ul kalimati allati min hadha an-naw', na hivyo ndivyo ambavyo vile vile maneno yote yataitwa hivyo. Yataitwaje? Fi'lun madhin. Lakini yataitwa hayo maneno mengineyo yasiyokuwa haya ndani ya sentensi hizi sita, yataitwa hivyo ikiwa tu allati min hadha an-naw', yapo katika sampuli hii. Sampuli gani? Sampuli ya kujulisha utendaji wa kitendo ndani ya muda maalum, na huo muda maalum ni ule muda wa kabla ya uzungumzaji. Tayari utokeaji wa kitendo umefanyika kabla ya muda wa uzungumzaji. Mzungumzaji anakuja kuzungumza kwamba waqafa ar-rajulu, tayari huyo mtu ashasimama. Mzungumzaji anaposema dhaa al-kitabu, tayari kitabu kimeshafanyaje? Kimeshapotea. Ni tukio ambalo limeshatokea kabla ya uzungumzaji. Kisha baada ya hapo akawa ameleta alqaida. Alqaida, kanuni. Kanuni inakusanya malengo ya ujumla ya msingi yaliyokusudiwa katika mlango. Mlango wetu unakusudia kututambulishia kitendo, lakini si tu kitendo kwa ujumla wake, kwani ujumla wa kitendo tumeshatambulishiwa huko katika mlango uliotangulia. Tukaambiwa hivi, alfi'lu huwa al-lafdhu alladhi yadullu ala husuli amal fi zamanin khassin.
utambulisho huo tumeshaumaliza. Leo tupo kwenye utambulisho wa ma huwa hadha zamanul khas. Ni upi huo muda maalumu utakao kuwa una mahusiano na hii fi'l? Sasa tukapata al-fi'lu al-madhi. Al-fi'lu al-madhi, kitendo kikawa kimesifika na kimepewa wasifu wa wakati wake, kikapewa umaalum kwamba hadha fi'lu madhin. Wama huwa al-fi'lu al-madhi? Kaida yetu inatupa mwelekeo sasa wa kuitambulisha al-fi'lu al-madhi. Wanasema muallifani, al-fi'lu al-madhi huwa kullu fi'lin yadullu ala husuli amalin fi zamani al-madhi. Fi zamani al-madhi, al-fi'lu al-madhi, kitendo cha wakati uliopita. Huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo, yadullu, kinachojulisha, ala husuli amal, juu ya upatikanaji wa utendaji, fi zamani al-madhi, ndani ya wakati uliopita. Ai qabla zamani at-takallum, kabla ya ule muda wa kuzungumza mzungumzaji, tayari kitendo kimeshatokea. Maana yake ni kwamba mzungumzaji anasimulia tukio ambalo tayari limetokea, tukio ambalo kabla ya kuzungumza tayari limeshatokea na limekamilika. Hadha huwa ta'rifun lilfi'li almadhi. Huu ndio utambulisho wa kitendo cha wakati uliopita, na hili ndilo jambo ambalo muallifan wamelikusudia katika kipengele chetu hiki cha mgawanyo wa mwanzo, al-fi'lu al-madhi. Bila shaka kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala tutaendelea na sehemu ya mgawanyo wa pili ndani ya mlango wetu al-fi'lu al-mudhari'u.